kaambiwa na mama mwingine, ah, don't worry. Sisi kuna mahali tunaweza kukupeleka tutibu bwana yako. Naye anapoenda kwa kutibiwa kwa mganga, anaambiwa mimi sitakulipisha. Mimi nataka uniletee devu za pua za mwenda wazimu. Ngumranyita. Tatogo gonake kuyo. Odehere. Deru. Asa dino gogo. Odehere. Deru. Chainyoro. Yamoguruki. Deru. Chainyoro. Yamoguru. Agaria vile ukikosa kwenda kwa Kristu, agaria zile vitu za aibu kama huyu mtu unakutana nazo. Deru chainyoro. Yamoguruki. Sasa huyu mama akirudi na anataka bwana yake atibiwe, akaujiuliza sasa nitapata wapi hizi. Lakini kwa hiyo kijiji kulikuwa na mtu ambaye alikuwa na akili pungwani. So akamwalika kwake. Akakuja kama saa 7 wakati jua liko juu, akampikia ugali. Na unajua mwenda wazimu ni kukula tu, hana break ya kukula. Akakula ugali mingi. Wewe unafikiria akikula hiyo ugali anafanya nini? Analala, si ndio? Naye mama akajua sasa bwana yangu amefanya nini? Ametibiwa. Akakuja akakata devu. Na akazifuga vizuri. The following day siaende sasa ndio bwana yake afanye nini? Atibiwe. So anakibia kwa ule mganga anamwambia sasa kile ulinituma nimefanya nini? Nimeleta. Ndio huyu mganga akamwambia. Akamuuliza, "Akukunote kuni tamuguruki no mwejeri no mwuri wa kurare mo kama unaweza kushika mwenda wazimu na umnyoe ni bwana tu yako anakushinda kama ni wewe ulikuwa umepeleka hizo ungewahi rudi huko tena kwani unaendaka kodia ukilazo todori aikondi ona hata kwa kama udomasio mothe ri nigeza weheria gichonokori na Kristo anakuira ukakurinie wio titikite mirigo mirito na nigukuhurukia ri na nie ndigugutwara maundu ini maisho noko taicio ri ukikirega gukakuriwe niki siku hii ya leo tunapomsindikiza huyu baba yetu aliondolea familia yake aibu wakati ambapo aliwalea vizuri aliwaonyesha kanisa. Na sisi tujiondolee aibu kwa kuishi maisha ambayo inamridhisha Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Yeah.